Alinacha. Young Africans wanaendelea kupusha agenda kwa baada ya matukio ambayo wamefanyiwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya matukio ambayo walifanyiwa kwenye mechi za derby, kuna baadhi ya matukio ambayo walifanyiwa kwenye mechi za kawaida. So Young Africans nao pia wameombea ufafanuzi ili waweze kupewa haki yao. Lakini mchongo mzima ni kwamba kuna kesi ambayo Simba Sports Club walipeleka FIFA kuhitaji ufafanuzi na uchanganuzi wa kuhusu Kamara Damaro na uraia wake. Je, ule uko vipi? Lakini Young Africans ikumbukwe kwamba wakati wanamsajili Kamara Damaro walimtoa katika klabu ya Singida Black Stars akiwa tayari ni mchezaji halali wa Singida Black Stars, lakini pia akiwa ni raia wa Tanzania. Kwa maana gani? Kwamba aliomba uraia akiwa katika klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo Young Africans walimsajili kutoka Black Stars akiwa ni raia wa Tanzania. So moja kwa moja wakuulizwa ni TFF, wakuulizwa ni Black Stars only. Young Africans hapo hausiki. Sasa wao ambacho wanakisahau ni hivyo. Kwa hiyo ni muda ambao Simba wanapoteza muda, wakati Young Africans akiwa anapambana kuhakikisha anapata ubingwa wa 5. Of course kama Young Africans atapata ubingwa wa 5, ile kauli yao ya kusema watachukua ubingwa mpaka mara 10 back to back inawezekana, kwa sababu inaonyesha kwamba Simba kwenye harakati za upambanaji wanajipoteza wenyewe kuanzisha kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Yani masuala ya Damaro, sijui masuala ya kupambana na Mudathiri haya, basi masuala ya kuzungumzia sijui Jailut naye pia kashaenda kufungua kesi kuhusiana na udhamini wake kwa Simba, kwa sababu mkataba wa Simba na Jailut unasema kwamba kila mwaka atanunua mchezaji mmoja. Lakini baada ya kumnunua Innocent Luemba, tulimsikia mkurugenzi wa bodi ya utendaji ya Simba Bwana Christias Magoli akisema kwamba Innocent Luemba sio mchezaji wa Jailut bali ni mchezaji wa Simba, kwa sababu scout ya Simba ndio iliyofanya scouting. Lakini pale kwenye mkataba kuna kipengele cha kwamba Jailut atakuwa anachangia bilioni 1 kwa kila mwaka ya usajili, ambayo hiyo ndio iliyotumika kwenda kumnunua Luemba. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Luemba ni mchezaji wa Jailut. Sasa ukizungumza hivyo kiitikadi au kiprotocol, umemkosea mtu ambaye kwenye mkataba, kwa sababu mkataba ukisema kwamba utanunua mchezaji mmoja, maana kwamba yeye ndio kamtafuta, kama ilivyo kwa Mo Dewji namna ambavyo anatoa pesa za usajili. Sasa Mo Dewji yeye sio mzabuni. Mo Dewji ni mwekezaji kabisa, mdhamini mkuu wa Simba, lakini Jailut yeye ni mzabuni wa jezi na vifaa vya michezo vya wachezaji. Kwa hiyo akinunua mchezaji yule ni mchezaji wake, jambo ambalo Simba hawataki kubaliana nalo, na wasipokubaliana nalo ndipo hapo ugomvi unaanza. Sasa Young Africans wanachukulia as an advantage kwamba vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Wao acha wapigane huku sisi